Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwezi wa tukufu wa kumuru. Alhamdulillah, Rabbil alamin. Mwenyezi Mungu anajalie usiku wa leo, usiku wa Idi. Mwenyezi Mungu yarinike zilio na heri nensi ya hafu ni maisilamu umahalani walio. Sikusudie video inu leo nifanye heze tambu ne krizi remao yekifu nasionali ya hatu ya nilese la kanti. Vomana mzima mngoni mwema vomana wa hekipu ya sela kanti hanzi hamanzishi ya ulaani ze tambu ziremao yekipu ya sela kanti tabu za mapesa tabu ya fedha ya ukaya wowo ngwa honti u ze vomana zahao. Rahe manager, rahe seleksioneri, nane majueri apartiri ya jana. Wambangu wa hansi uze wa manaza hao, harumu ekipu ya sela kanti. Kejajo mkinishi, ukaya manzisha manda yao ya nzi, wanana hatuwa mandi yo irengwa. Ukaya siwa mrika hao, wakomori, cha haini mrika hao yo hanze sport. Ye hanze foot. Yaone ukaya yo haki ya ukaya ekipu ya hatu baishe kango wana problemu, rutu wavuriza jao. Undwa katako la vimuri onesema haba hatu nekipu ya hensi ya hatu esela kanti. Rika wenji wa Komori. Rika wenji wanruikao kwa jari husu si wa Komori. Ika ohanza sport, ohanza mpira wa mdu. Wakasela kanti pi. Hauka kwa jaka haoche wana hatu. Sharika wenji. Gabo wajaili wa waka Kameruni, gabo waka Avonti juu, gabo wako mahala ni pia wa washangiria. Hata wangu wenji watu wa Komori. Donko kejajo mkinishiha, heze njema, yekipu ya hatu wa Ronesa yojuzi, leo wa unriha ukangu wa unatambu, ritu wa vuriza jawa. Donko ngedadhimu, rita ho wana hatu. Yemadha maana wa hespovi ya Komori, hususwa le football, rijueze tabu walo nizo, rihunde taratibu za shikomori, riahuni hespovi ya futu ya enti ya hatu. Bari wono kaya enti ya hatu, harma iluni ya kamidi, ngevumbulu wa unro, lepija la henti ya hatu ngilo pija jema haswa mundu wana hatu eze njema wa Ronesa zojuzi ye mahaba ikawu wa Ronesa nenti ya hatu na kuhizo za mkale oba tusisi rirenge zedwa manaza hatu hozirenga na rangalieze tabu walonizo tabu za mapesa haukaya umwa haunu nga una machi muhimu machi panga mwana deja umwa de juan na nilo mzi ujao nga una machi mbili nziru nana umwa de septembro nga una machi mbili tena. Donc ces matchs hizo ces matchs za hawa lonizo unuma nganzori jue enamna sisi maraya wa Komori hizo ya kaula dimuri fanyi risove beramu ya hensi hapo kai nde beramu juzi rijibiwa hizo ana hatu wafanya dabo nganzole yote na riwaonese ukaya ristahiki ula watani wa hawa hizo nzo habari ya video ni tukaufanya hizo ni onesi wana shiwapu. Et ma joueur wa hesela kanti ukai Komori kami juzir kana sinao leonga sina sinao wareje ilingoni ne hatwa ikawa irenge wajoka ngo na wananyao wajoka ngo na waziwa hao ngo na dzadza hao ngo na wananyao ma watwania hamadao ngasi wazima na sinani ezetabu mlo nizo hizo za hatu na sinani marhaba menji assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.